Rais William Samoei Ruto aonywa na kuambiwa kuchukua tahadhari kwa sababu kile ambacho Russia na China wanaendelea kukifanya kuja bara la Afrika si kizuri. Karibu kwenye taarifa za Iran Media na kumbuka kusubscribe. Waziri wa Ulinzi wa Marekani ametoa onyo kwa Rais William Samoei Ruto kuhusiana na vitendo vya China na Urusi. Katika ripoti ambayo imesambazwa na kituo kimoja humu nchini cha kenyans.co.ke, waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin amedai kwamba mataifa hayo mawili anajaribu kuvuruga ulimwengu aswa bara la Afrika. Mtazamaji, taarifa hiyo ilikuwa inasema hivi: US Defense Secretary Lloyd Austin wants Ruto and other African leaders gathered in Washington that China and Russia are destabilizing continent. Haya najiri sanjari ina matamshi yake Rais William Samoei Ruto kusema kwamba serikali ya Kenya kwanza itaendelea kushirikiana na Uchina. Rais William Ruto alidai kwamba Kenya itakuwa inafaidi pakubwa katika ushirikiano na mataifa hayo kwa kuwa ripoti zinaonyesha kwamba Kenya imekuwa ikivuna pakubwa kutoka kwao. Wakenya taivo ambao ni wana mitandao wametoa maoni yao kuhusiana na swala hilo, wengi wakimtaka Rais Ruto kulipa serikali ya Uchina kabla ya kukata uhusiano wa Kenya na mataifa hayo. Mtazamaji, wazo lako ni lipi kuhusiana na swala hili ambalo linazidi kusaga kwenye mitandao ya kijamii, Kenya ikipewa onyo kujihadhari kabla ya hatari kuhusiana na ushirikiano wa mataifa ya Russia na Uchina. Na rejea taarifa zingine, usikwende mbali. Hii ni Iran Media, kituo number 1.